Wananchi ambao wanatuangalia wanatusikiza kwa saa hizi, tunawaambia hatukuja kwa vita, lakini tumekuja kutaradhilia haki zetu ambao ni muhimu sisi kutaradhilia ili tuweze kusavu wananchi wetu. Ndio. Katika miongoni mwa wale ambao tunataka ni kuhusu watu wetu ambao wameshikwa, sisi tunaona ni udhalimu na udhalimu masti. Udhalimu masti. Kwa hivyo hawa na leo tumepata hakikisho la kama tungelikuja hapa mwanzo basi hatungalifika tena, hatungalikuwa na shida hizi. Kama wametuambia legal officer watatupa na sisi tuko nao, na alisema kwamba ile withdrawal tuliwaambia, wamesema hiyo si kazi yao, lakini haya mambo mengine tuliposema CC inaonekana kumbe hata hatukusema sisi, haya kuna mambo mengi yanamhusu haya officers wetu wa Peketoni, wa Witu, wa wapi, kila mahali wana shida na CC na management. Wajua hapa shida ni management. Ukitupa mahali pazuri kuendelea na tutaendelea. Kwa hivyo na pia tunataka kama county government, ingawa pengine hiyo haikuwekwa hapa, lakini pia staff muendelee kutuemploy. Muendelee kuleta staff katika facilities zetu. Kuna facilities ambazo hatuwezi kujifanyia kazi kwa sababu staff ni kidogo. Nashukuru sana kwa juhudi zenu za kutafuta haki zenu kufika paka hapa. Kama vile endelea kuelezea deputy governor wetu. Kwa hivyo si kwamba ati tumeona nyinyi mmekuja hivi basi sisi tumekasirika, hatukasiriki. Hatuna hasira. Ukiona watu madaktari wasomi wamejitoa barabarani, lazima ni jambo limefanya nini? Wajua ukikaa kwenye mahali kuna msumari, ikikudunga upande huu utafanyaje? Utakaa upande wa pili. Imekudunga. Ukisimama imekudunga, utaendelea kukaa hapo? Si lazima muzungumze? Ndio. Kwa hivyo sisi tunashukuru na sisi tuko hapa tumesikiza, tulikuwa na viongozi wenu juu wametuelezea hiyo malalamishi yenu, tumepokea, tumeyapata. Na malalamishi yenu yatafika kwa governor na mtapata majibu yake inshallah. Deputy yako hapa, mtapata majibu. Hapa mambo kujitesa kote najua kufika paka hapa hatutukulia rahisi. Nyinyi mmedungika na sisi tumefahamu, si ndio? Tutachatua matatizo yenu Mungu akipenda kwa uwezo wetu. Word by those people who are here, the medical staff who are here, that they have not left the hospitals unattended. I think we have been assured of that. Secondly, we have promised that immediately the governor comes back, that the representative of the group will meet with the governor and try to find ways of sorting out this issue. The only thing that from us, as the leadership of the county government, we understand and we take seriously the Department of Health. If you look at some of the key pillars of the manifesto of the governor, the first one is health. So it is something that is dear to his heart, and I don't know, but what I know is that nothing will be taken to chance.